anaitwa bwana msamariati mwalimu wa Kiswahili akasema boys rugby si game rahisi lakini kila mtu akona ruhusa ya kujaribu akarusha hiyo mpira kwa fumfu fumfu akataa fumfu akasema tuna tai wakachukua mpira fumfu akapeleka fumfu 3 akaona jamaa mwingine akasema hii kitu ni kuumizana fumfu 3 akaogopa wakaleta class 8 ya fumfu 2 Nanyo fumfu 2 alikuwa wazuri anajaribu kila kitu Na jamaa mwingine alikuwa anaita topic anatoka mumia akasema tujaribu hii kitu. So tukaenda tulipoenda hii tukaenda kujaribu na tukafom school team. Haikuwa rahisi. Na makosa hiyo siku tukafom the school team na form 2s. Na hiyo mwaka tukawa host hizo ilikuwa inaitwa provincial games. Sisi tunaitanga regionals. Miaka yetu ilikuwa kuanzia Turkana mpaka umalizie Masaini. Ilikuwa inaitwa provincial games. Provincial games tulikuwa tuna host na kwa sababu sisi ndio host tunacheza na Nakuru Boys High School. Ambao the reigning champions wa rugby si mwaka moja 15 years consecutive Rift Valley rugby champions walikuwa na pambananga na St. Mary's jana we haikuwa rahisi topic card ndio alikuwa mtu anaelewa na jamaa anaitwa Ocheng Ocheng anasema nikutifuana we waacha bwana tuende kwa uwanja bwana unajua ilikuwa game ya asubuhi ya saa 2 ya kufungua mambo ya provincial games mkubwa ya mambo ya michezo provincial commissioner alikuwa akashika mpira ya rugby akaenda alikuwa mzee amekoma na akasema let the games begin na akaswaga hiyo mpira na akapiga filimbi akasema St. Patrick's 10 versus Nakuru Boys High School uwanja wote kanyamaza wananchi walikuwa wamejai na kwa sababu ni shule yetu kwa tunajaza na ndio siku ya tuko na boots Wati ya uke walikuwa maena butu kuzi juu menengai kwa Nakuru. Sasa tulifaa tuma sports shoes wengine zotembe pevute. Hey! Mwenye maa tupe kasema, wewe, wase, saik, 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 tukashikana hii. Haka tuungelesha kasema wase, nukutukuwana. Hei, roo yangu ilikuwa napika tu hivwa. Haka sema hii kitu nukutukuwana. We! Atuko tumeona wajasaji ya Nakuru high school. We! Walikuwa kama walipo bwana. Walikuwa jamaa wazito. Macho red wote na manyoya walikuwa wamefanya hivi. Hey! Kwanza walikuja kwa style walikuwa wanatuingiza uoga. Hawakuja kwa uwanja direct wakazunguka uwanja nao na pendele yao. Pendele kama mungiki. Wakazunguka mpaka huko. Walipoingia kwa uwanja. Jamaa mwingine tu anasema hivi. Akainua kiatu hivi buti iko na maskuru chini na. Na akasema wewe Abraham ndugu ujeosha kiatu iko na damu. Yule jamaa akasema si nilikanyaga huyo boy wa Njoro. Yaani nilikuwa nikutishana akasema ako aje sai. Akasema ni kama amekufa. Wewe Nikaambia mwalimu wa rugby bwana waje niingie second half. Mwalimu akasema nimeshapanga timu usinisumbue kichwa. Eh! Waje mmoja waende kando bwana wasema silence. For Nakuru Boys High School national anthem. Walikuwa mpaka na anthem sikuye bwana. Wakasema sisi ni rafians. Sisi nini mani mama yangu. Wa! Hey! Hello! Walisema vitu yenye atuelewi bwa. Kwa sababu hu. Sikio nyonga shika huwa. Hey. Wacha mpira ianze bwa. Kabla mpira ijaanze jamaa wengine wanafanya tu kuoma vitu. Mtu anakipepa kwa ile kona anarudi. Jamaa wengine anakuja hapo mimi nilikuwa nacheza kwa tackle. Nilikuwa nimefunga kitu kwa kichwa ndio waseme mimi ni mbaya. Wana benji anakuru high school ilikuwa hapo kwa jamaa mwingine akaniongelesha akaniambia wewe. Nikaenda. Akasema chukana hao jamaa akaniambia chukana namba hii sijui namba gapi. Akasema hao jamaa wanafuta bank. Unajua bank miaka hii ilikuwa kitu ilikuwa inasikika bwana. Kwa jamaa wasema wewe. Wakapiga magoti wote hivi. Wakasema sio nini wakaingiza vitu kwa mdomo. Mimi nikakimbia kwa referee nikaambia referee umekula bangi hiyo. Walipoona wakasema oh. Wakasema hiyo ni mambo. Ndio. Hey. Wanafunzi.
Unajua kwa rugby kuna kitu ya kuingiza kwa meno. Inaitwa mouth gate inachunga meno. Unachaza kwa mdomo hivi ni kitu inashika meno. Ndio kuangusha chini meno isiende. Sie tuko naye. Mungu ndiye alikuwa anachunga meno yetu. Waacha game ianze bwana. Hao jamaa bwana walikuwa wanataka tu kutumaliza bwana. Hao kwanza na kuscore. Wakawachia jamaa yetu Captain Tupi. Tupi alikuwa kijana mzito. Akachukua mpira akaenda bwana. Uwanja wote nduru mpaka mashabiki ya Umbra. Wanaposema tunaye Tobi amtamweza. Walikonga Tobi kichwa bwana. Tobi mpaka akakaa chini. Tobi akaamuka amechanganyikiwa bwana. Tukasikiliza tukamwambia Tobi uko sawa. Jamaa anafanya nini? Na akaanguka chini. Tobi akachukuliwa na ambulance akapelekwa hospitali ya Iten. Akapatia jamaa alikuwa anaitwa Marcellus anatoka Baringo. Mungu alichukua, alikuwa mwanajeshi akapata accident. Alikuwa Masela, akapatia, alikuwa assistant captain. Masela alikuwa kijana ako na macho kubwa kubwa rene. Anafanya tu hivi. Walitifua Masela. Mimi kuona Masela wanashika kichwa hivi. Damu inatoka meno. Damu ilikuwa inatoka kwa meno. Wanasema Masela kunywa maji, anatema damu. Masela akafanya hivi. Wakamtoa bwana. Mr. Marieta kanita kwa touchline. Akaniambia Masela ameumia. So itabidi uchukue hiyo ya captain. Nikasema haina kitu. Nikachukua hiyo kitu bwana. Na wasela wa Singora walikuwa wamepanga. Bwana unajua wasela wa Singora walikuwa wanatutetea. Wanasema tu wazee tutawatifu watu wana. Eh, nikasema. Waacha mpira ianze bwana. Haikuwa rahisi bwana. Wakafika vile. Wewe. Mimi bwana nikashika mpira bwana. Unajua wa madada bwana walitimbia bwana mzuri bwana mpaka mimi nikasema kweli kwa heshima hii ya wasichana ya kapitenda za Singora alikuwa amekaa hapo anatimbia mzuri. Wanasema na senti musilale. Ilikuwa nyimbo mzuri bwana. Mimi nikaamua nichukue mpira, nikaamua niende naye mpaka mwisho. Ile mpira nilitoka na hiyo mpira. Nilikuwa nimetoboa. Nimekuja kutoka huko bwana. Karibu tu nifike kwa touchline kama kwa hii nini. Jamaa mwingine bwana alikuwa anakuja hivi akanichukulia hapo. Na badala hata niangushe tu kwa heshima bwana. Akashika kinyasa yangu akapasua mara mbili.